tunauza mchicha tembele, mchicha tembele, mchicha tembele. Mimi yule namuona kama mwanangu sasa. Najiona nimevaa usika wa mama. Hi! Kiko! Kiko kanywa sumu. Kiko kanywa sumu. Kwa amani tu, kwa amani. Hela iko wapi? Kesho utakuletea. Utaleta, unaleta wewe mvua, unaleta wewe mvua? Na vijisenti kidogo. Mane ngawila pesa jururu. Mke wangu. Unasemaje? Utaniuzi. Aya kuyo upate vinguvu. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Unaona? Jamani. Ipanga. Kumaanisha siku zote wewe ulikuwa unaniongopea? Kumbe ndio kazi yako hii unayofanya kipanga. Umuongezea speed yani. Kinyonga amempiga teke bum. Nimepima na nimethibitisha kwamba mimi ni mwasilika wa virusi vya ukimwi. Mara nyingi watu wengi wananyanyapaa watu walioambukizwa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba nyamaza. Hivi niwaulize swali moja dogo tu. Wewe bwana, hivi mara mwisho lini ulipima wewe? Mimi nimepima tena nina kilo 70. Najitahidi kwa sababu tayari nimejaribu kuzungumza na ndugu marafiki kwa ajili ya michango. Sasa naomba tutoe uozo kwenye vichwa vyetu sasa. Tuchanganue hapa. Eh? Mimi nimwambia Makame na Beni kwamba mimi mwasilika. Wamenikimbia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema anaoweza kumpa mtu maji mwenye kiu akiwa jangwani. Eti mimi nimetoa jeneza la 500. Jeneza la 500 alisaidii. Sio kwamba litamtofautisha na waliokufa kabla yake. Tumewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachotuzuru. Kwa hiyo pole babangu. Binti, naomba nikupe pole. Ta, mimi nakuunga mkono moja kwa moja. Jamani ndugu zangu, haya maneno naongea maneno ya hekima. Jamani, tusiwe na uozo wa fikra kwenye vichwa vyetu. Haiwezekani jamani, tushindwe kumchangia ndugu yetu 70,000. Mishi hapa ama niendelee mimi? Acha nikupokee. Asante kwa mzigo wako. Jamani, huyu mnayemwona hapa, huyu sio mzima. Ana ngoma kuliko mdundiko. Enzi za mirathi kulifiana wake. Ulikuwa una mrithi mke wa mdogo wako Chausa. Tungekuwa tunasaidiana basi wagonjwa wakiwa wanaumwa pale. Tunatoa vimchango kwa kuokoa maisha ya wanadamu wenzetu kuliko kuonesha ufahari msibani. Sio wewe na mtoto wako unaenda hivi. Ndugu yangu, hebu acha huo uozo wa fikra kwenye kichwa chako. Ili mtoto wetu ukijifungua, akija anakuta kuna mazao bwelele. Miuji tu kila siku toto linanenepa namna hii kama pepe kali. Na siku zote anayekosa elimu ujue ndo taila. Sasa wewe ndugu yangu umekosa elimu ya kutosha. Nimesema zima kamera, washa kilio. Kweli leo ndo nimeamini. Ndugu zangu nyinyi wengi, nyinyi ubongo wenu una uozo wa fikra kabisa. Msindikize mke wako kliniki japo siku moja upate faida mbalimbali za pale kliniki. Hata kama mwanamke mzembe mzembe anapoingia leba, ukiwa na mazoezi yako ukai sana kule. Faster tu unatoka. Walichoimba msando kumbe kweli. Ninyi ndio mnaokuja na makamera video msibani. Alafu nilishakwambiaga sisi na wewe mwanzo na mwisho. Hatuna salamu na wewe, hatuna mpango na wewe. Tukaone wake zetu jinsi gani wanavyopata uchungu ili tuwaheshimu wake zetu. Wanaume wengi tuheshimu wake zetu sisi. Basi usimalizie kusema. Maana ukisema sana moyo wangu na uchoma. Ukiachilia mbali furaha, kwenye upendo kuna majonzi na kilio. Na mara nyingi hubadilisha mpaka matendo.
Madebe lidai na wengine wengi wanaokuja kwa kasi zaidi ya unavyodhani. Kiberiti inapatikana madukani kote nchini. Pata nakala yako sasa. Nainua macho yangu na ziangalia mbingu. Msaada wangu utatoka wapi isipokuwa kwako? Naondoka, lakini utanitafuta mimi uwanze nikutafute wewe kwa uganga bure. Msaada wangu utatoka wapi isipokuwa kwako, na sio katika nafsi ya kibinadamu, kwa maana wewe ndio muweza wa kila jambo. Hukuwahi kushindwa, haujashindwa na kamwe hautoshindwa. Tena basi, alishaolewaga halivya kama la kumfa. Kila mwanaume anayemuona, kila mwanaume nataka nikukopeshe shilingi. Ah, kaa kitu yangu. Laki moja, nyona sema mashuka Masai yale mekundu. Au wazee wa msibazi. Haki. Laki. Sije kaa kopa harusi kulipa matanga. Ah, mimi siko hivyo ndugu yangu. Niko tofauti kabisa kwenye masuala ya kulipa. Yaani kama ushuzi unajamba, unanuka hapo hapo. Nakopa size jioni na lipa. Take size fast. Nimepata. Unakumbuka siku ile ulikuja kukopa hela? Huu mwezi wangapi hujalipa hela? Mmoja. Mwezi mmoja umepita hujalipa hela. Kwa nini? Lakini bana. Kimya. Kimya. Chagio chisa kujilipa hela. Sikia. Umeamua kujilipa? Yep, nishajilipa. Unafikiri stelo ulotumia ni sahihi kweli kutembea na mke wangu? Kwa nini unafanya hivi mke wangu? Ndio, sema ningekusaidiaje. Mimi naona kila siku unakamwa kabwa huko, watu wanakuta anataka hela yake nifanye nini? Wako nisaidia kulipa deni ndio kutembea naye, guest, lodge, nyumba kulala wageni. Ndio, sasa sawa, nashukuru. Nyuka. Bati yako mahabu mwili wako. Lasivu leo. Ardhi imepasuka.
Baki hapo hapo. Kwa nini sasa nisubiri hapa? Nimekuambia subiri hapo hapo. Mume wangu, lakini si ameshaisha ya mama. Umeisha wapi? Umeona kuna namba zimeandikwa ziende. Kwa sababu yule mwanaume uliokuwa naye sio mtu wa kawaida. Mwanaume gani? Mirungi yeye, ugoro yeye, sigara yeye, pombe yeye, hata perfume anayopaka apaki ile perfume ambazo hizi tunazozijua sisi za kawaida kawaida. Anapaka zile za vijiti zile za hivi. Zinanuka harufu kama nyuki kutoka tumbuka. Maana yake nini bwana? Nenda katoe janaba kule. Umeoga guest na visabuni vidogo, nenda chukua maji haya kule kaoge na sabuni ya magadi. Phantom. Enda baba. Kanga. Kanga tuenda kuchukua kulini. Weti kulini, takuletia kanga mimi uta kulini. Mwanamke mwenye nizamu zake. Mwanamke ambaye amemsaidia mume wake kulipa deni kwa staili ya tofauti kabisa. Yawe kuyo. Asante mama. Asante sana mama. Ila ndo utoe janaba. Sitaki uingie na minuksi humu ndani. Wewe janombe linanuka kama beberu. Kama beberu sio beberu. Yule anakambaku yule. Ananuka kama gozo. Yaani wewe kwanza usijie hata imekuaje. Ukiangalia kama ukuta jiji. Nakuletea dodoki. Wewe bwana Zunde, naona kimya toka nimekupa taarifa. Jambo kama lile, naamka asubuhi naingia Instagram. Nakuta hola Facebook, nakuta ndo kwanza watu wanapiga mabusu. Nimesikiza redio zangu mbao. Hola, redio za mimi. Hola. Jambo kubwa kama lile, unamfumania mkeo unaochunya kabisa. Ah, ingekuwa mimi. Unakatikabisa kimya. Kweli, we Zunde. Sasa bwana Kidochi, wewe unaishi kwa ajili ya mambo ya watu, people, binadamu, au wewe unaishi kwa ajili yako mwenyewe na maslahi yako? Nafikiri wewe unapenda hapa mtaani yatokee maafa, mtu amedondoka kila siku kwa sababu una sehemu kupatia hela, una sehemu ambapo inaweza kukufanya wewe uishi katika dunia hii. Kwa hiyo mtu akifa, watu wafunge turubai, uje kupiga shipping mambo ya pilau mjaruo usiweke kama hiyo. Wale mweupe wale mshafu, si ndio? Sasa nakwambiaje? Kwa kile ambacho umekiona pale siku ile, kama ungekuwa na busara ungeuchuna tu usikie kuja kutoa taarifa. Unafikiri kingetokea? Kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnataka mje kutoa taarifa chafu kama hizo ili watu waugane, watu wakatani. Katani mpanga kuwe na majeruhi, watu waendelee kupungua katika nchi yetu. Kwa upande mwingine nasema wewe ni mchochezi. Wewe ni mchochezi ambaye ustahili kabisa katika nchi yetu. Ulipokuwa na kuniambia kwamba eti mke wangu yuko na mwanaume pale baba, ulitegemea nikam katikati mpanga mke wangu? Ulitegemea mimi nimuue yule jamaa? Alafu mke wangu akifa mimi naishi na nani? Nakuuliza. Utakuja kwa wewe? Yeah. Hizo taarifa zako za umbea umbea. Mwisho Kongo, umbea kwangu. Mbavu wewe. Sasa una faida gani umemfumania mkeo? Yaani kweli umemfumania mkeo live on target. Kuna watu wazembe kweli huyu bwana Chamati. Kweli nimeamini mwalimu Chamati. Halo. Sikiliza. Sitaki kukuelewa. Mwenelewa, sitaki kukuelewa. Hivi, mimi wana
unachukuliaje hasa? Eh? Ah, mimi sitaki kusikia maelezo yako. Mimi kazi ngapi mimi nakufanyia wewe? Ah, nisikilize, mimi sitaki kukuelewa ujue. Mimi mambo mengi nafanya, mimi kazi ngumu. Unanipa kazi ngumu mimi nafanya. Umeelewa mimi nafanya. Najisiki mimi na njaa yangu. Unanipa kazi nafanya bila kujali njaa, bila kujali nini. Lakini mbona mimi mahitaji yangu nataka wewe utimizi? Asikusikilize. Sitaki. Elewa kabisa kama mimi mtoto yatima unajua. Ndiyo utaki kunisikiliza. Mambo mengi mimi nitakusikiliza. Sika mimi sitaki. Sitaki maelezo yako. Sitaki maelezo yako. Mimi nimekupa kabisa mwongozo wangu. Wewe unaponihitaji mimi kila mara nafika kwa wakati. Na kazi zako unazonipa mimi nafanya. Lakini wewe mimi nakuelewesha unielewi. Mimi sipendi bwana hizo tabia bwana. Sipendi mimi nakwambia. Yaani mimi nishaongea unanikosea sana. Wewe timizie kile mimi ninachokitaji utimize. Ole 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 ole. Ole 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 ole. Nimemaliza. Unaelewesha na mambo tunasho mkungu leo una maana gani? Bwani, mbali bwanu. Mbali bwanu. Ah, bwana Zunde. Niambie kitu. Ah, bwana Zunde. Fresh kabisa bana, lete vyombo. Nasema? Lete vyombo, matajiri washakuja sasa. Ndugu yangu una deni ya. Mimi una deni? Una deni la wiki sasa hivi. Mbona tunapandikiziana madeni hivi? Juzi ulikuja hapa, nikakupa vinywaji hivi. Ah, baba bei gani unanidai? Ah, sawa sawa, nimeelewa basi sikumbuki. Unanidai bei gani? 8000. Mara Zunde. Ronda era. Ronda era siko. Kiteko. Hata tunalea hapo 2000 ni geka. Ando maneno. Ando. Hani ndio watu wakubana wanajitaka. Sio mpaka shambani. Bwana Zunde, una utupwa plastiki, unatupwa kishwani. Nene? Vipi? Atongu? Kunywa! Hey! Wewe! Naomba ndizi moja! Juani nani mapenzi mfano wapite wiva hapo kidole nakupenda mko nakupenda sawa ila mimi kuna kitu kimoja tu na kukusii sio kwa kitu kwa wakati ni hapo tu ni kweli mpenzi wangu lakini sio kama mimi napenda kweli au sio kama mimi pia kuna mtu amenipa ahadi. Hiyo ahadi akiitimiza tu. Mimi nimeshapata madini. Sasa baby, wewe unategemea labda. Mimi naona kama nimeelekeza. Sababu hapo wanaweka hela benki. Bado sina hesabu pesa za kwao. Mimi sasa naona kama kupoteza kadi ya ATM. Sio kupoteza hela zako benki. Hela zako ziko pale pale kama umehifadhi. Kwa mimi naamini ipo siku atatimiza ahadi yangu. Na wewe mimi. Sio wangu tukutumika. Well, sijari. Well. Sante sana. Na leo mwenye simu nilifurahi.
kesho tukaenjoy zaidi afu kuna mchafu kuna nini pale Jamani, mwanamke kaumbwa na mama. Wala, Joli. Ni wala hapa nataka kulandaba. Niondoke zangu ndo za ngomo. Sasa hivi. I feel you die, could I? Adudayani, au sema? Brother. Sikuna mtu pale alikwambia utamlipia. Na kumbukumbu vizuri. Nilipofika hapa akashuboka kaniambia, "Hey mwenye kanita, kaambia ninywe, nikamwambia kunywa." Ajaniambia azunde ninunulie au utanilipia. Sasa maswala ya kunywa si unaweza ukanywa kitu chochote. Wewe sana koo yake yule. Na mimi na koo langu mbona mimi nimekunywa nimejilipia mwenyewe. Kama naye amekunywa ajilipie. Ah, listen please. Sonde. Sasa baba ndo matifani. Sisi tumekuja hapa kuwatembelea. Kana kuwatembelea kwetu tumepewa chumba tulale. Sasa wewe umetoka huko na unakuja na magongo si ina maana gani? Ili iweje? Sasa mimi nitaenda kusema nini nyumbani kama nitakwenda kusema nini nyumbani? Au ndugu zangu watakuelewaje? Mke wangu, hivi kweli kuna mkwe hapa kweli? Hivi wewe kweli mkwe wetu kweli? Sasa nataka nijue kwa nini umetupia? Ni mzee labda niseme tu kweli. Mimi jana niko vyuma na mashangashanga kichwani. Yani kwa lugha nyingine kwamba ndipo nimeelewa pombe. Yani kama kiti kitanikasha pala tu pala. Wewe sijazamilia kuwapiga kama vile. Au tuseme kwamba tuko sote kwa njia sisi shabiki na munka. Kweli ilikuwa kama na munka. Na kiukweli mke wangu alikuwa hajanipa taarifa yoyote kama kuna wageni wamefika hapa kwa zangu. Kwaona mimi nilivyokuja ile nilipoingia ndani nilivona tu kuna miguu minne. Nikasema kabisa kwamba leo au za mwezi zimetimia sasa 40. Mimi nionyeshe action kwa mimi mwanaume pia nikifumania na kuwaza. Nikaenda kuchukua lile gongo. Nikaanza kupiga mimi kama napiga punda na nimepiga kulikwesi. Ni pole mzee. Hapo nafikiri ndio kanipiga kwenye mfupa. Kwenye mshipa dume. Nisamee mzee wangu. Na waahidi mzee. Yaani kwa kipindi kichote ambacho mtakuwa mnajua. Kipindi cha matanga, kipindi cha mauguzo. Wacha mtakuwa upo hapa mimi na sinywi pombe. Sinywi pombe ili madini nije na wateke ya vipi kukwe. Na haitorudia tena. Tukia ishu kama hii iliyotokea. Alafu lile gongo liko lina msumari. Nilipotoa jicho. Mama, basi nasema kuanzia leo.
hapa nyumbani kwako sisi basi tuone tena. Ah, nimeshakwambia ndio mwanzo na mwisho kukanyaga kwa nyumba hii. Basi lakini bwana, tabu mifupa yako migumu, nipige marungu ya ugogo kwenye kunjika. Naweza kuwaambia nini nyumbani wakanielewa? Yaani kila siku ni matukio, kila siku likitoka hili limeingia, likitoka hili linaingia hili. Naomba hili litakuwa la mwisho. Yaani nimechoka na mambo yako ya ajabu, hili ni la mwisho. Likija lingine, mimi na wewe basi. Unajua mimi sijakusudia yote kufanya. Ndio maana nimeomba msamaha pale wazee mbele yako. Sura yako utaiweka wapi kuliko au atakuwa hisia? Sijui wazee na mjini, mimi ndio tena hisia sana, wasema kuna muhusika wa tukio, kwa sababu kama baba kweli mimi nilipiga magoti nitaandika kweli, kwa sababu nilipoona tu miguu ya kiume ndio nikaingia upande ule ule sana. Kuna muda nilipiga nikasikia au, nasema hapa ndio kwa nimempiga kwenye taya, au kama si taya atakopa huu mgongo wangu, mgongo wa kwa maji unao nimcheche mcheke plastic saja yule. Kwa mama kusema nilikupa, najua wewe ndio mke wangu kwa ndio. Kwa maana niko napiga kidogo kidogo tu, nilikupa nafunja funja ugogo ili usitembee tena. Kutoka toka. Maka napiga marungu ya ugogo tu. Lakini sidhani kama nitakuja. Kwa sababu ya aibu sio kwa peke yako, ni familia hata mimi ya nyumbani. Sio kama ni mimi yako. Sio nitaweka wapi sura yangu. Labda ni unavyoona ni. Sio kusikia. Mimi nishakwambia hilo ni la mwisho. Yaani nikitokea lingine mimi na wewe basi. Nimechoka nayo matukio yako ya kijini. Sasa yani ni shida kwa kisha kabisa kwa msingi tena. Kabisa yani sitakuja kupigia mtu aina yoyote. Sitakuja kufanya kibaya chochote. Ndio binadamu. Kuna moyo. Na moyo huruma ndio kabisa, naweza kusamehe. Samehe ni mzito. Mwenye kama ni sababu mara tatu. Na kosa kwa kosa kwa kosa. Wana kutoka. Kata lakini. Yeah.
bora aje na askari polisi, kwa polisi jamii wana hasira. Ndio mimi, ukisikia mwingine mpungu wa ndizi. Baby nimekuja. Sio nimefuata nini? Mimi nimehamia moja kwa moja. Siku zote ukiona huduma ikufikii, ifuate huko huko. Kuna mimi nimeona huduma unanicheleweshea, nimeona bora nije moja kwa moja begi hili na begi hili na mia. Mume wangu, yule pale anaitwa Gomba. Ni mtoto wa mjomba kabisa aliozaliwa na mama yangu. Kama unakumbuka kwenye harusi yetu kuna mjomba wangu, huyo mjomba alikuwa anacheza sana muziki. Yaani alikuwa anacheza hatari kama unakumbuka kwenye harusi yetu. Ah! Eh, ndio yule mjomba mjomba yule. Rafiki yako sana bwana, rafiki yako sana. Yeye ni mtoto wa mwisho. Amekuja kutembelea. Sasa sikuwa nimeweza kukuambia kutokana na mtoto ametokea hapa katikati, lakini imekuwa tu dharura na amefika leo. Sawa sawa. Unaitwa Gomba. Karibu sana. Asante sana. Asante. Babako rafiki yangu sana bwana. Sio ilikuwa na siri kubwa mpaka ndagie kwenye meza. Yani hata akija gada cha kwanza lazima uwe ananitafuta. Sasa hii kama kumbukumbu cheka kidogo. Ndizi. Ehe. Eh. Wanafanana? Sasa hii si ndio katika kumbukumbu zangu, wakati mwingine babake akija namuonyesha kama mwanao alifika hapa. Wanafanana kama wewe hivi. Wafupi. Short chests. Sasa alikuwa anacheza ile kwang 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 ding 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 ding. Akaanza nataka kuingia kwenye meza mpaka hii misuli hii kambana hii. Anaale ni baba. Alafu pia ulipozungumza hao wanyama hao tunapenda tutie hao. Rafiki zake sana baba wao. Paka Teddy. Sinema mimi. Hayo ndio sahihi. Sasa. Eh, sasa hapa utakuwa kwa muda gani? Okay, sasa maana unajua sasa hivi maisha jinsi yalivyo, lazima tuangalie na bajeti, kujipanga namna gani eh? Usije tu ukawa ukasema kwamba upo alafu ukaondoka ghafla, sisi tumeweka chakula kingi. Eh? Itakuwa ipendezi kwa kweli. Bora kama hivyo unaposema upo upo kama wiki mbili tatu, basi ni vizuri sana. Sababu sasa hivi pia nyumba itakuwa inachangamka mwanangu eh. Na mimi nitapata mtu akupigapiga naye story. Niko nimetoka mpiga story yenyewe. Karibu sana. Asante sana. Yaani welcome most wanted. Hapa eh. Nashukuru mwanangu, asante sana sana. Na kwa sababu umempokea mgeni vizuri. Ndugu yangu. Ile swala letu hili. Ucho lisikia tena nimekusamea 100%. Nani bwana huyu binamu yako bwana huyu. Kwa na matatizo yetu bwana, niomba hela kidogo. Alafu okay, sasa kitu kingine. Kwa sababu umeniambia utakuwepo siku nyingi hapa leo. Nafikiri ndo mara ya kwanza kuja. First time. Asi ni vizuri sana, kwa hiyo nitachukua jukumu la kukuzungusha kidogo Dar es Salaam angalau ujue. Nitakupeleka airport, nitakuchukua, nitakupeleka feri, nitakupeleka station uone zile treni zinapotembea kama jongoo. Feri kifukoni. Kifukoni eh. Ah, mimi kwa sana kwa sababu kwa hiyo pale sio kuna nani, kuna pantoni. Pale nitakupandisha pantoni, nitakuwa nakuvusha. Nakurudisha. Nakuvusha na zamani pale kwenye pantoni nakuwa na passport. Kwa sababu ile ilikuwa ni sehemu nyingine. Kuna Zanzibar, kuna Tanzania visiwani, Tanzania bara na Tanzania maziwa.
Na hebu jaribu kuchukua mabegi yake wewe muonyeshe huko tu. Utakuwa umechoka eti. Sawa. Safari ndefu. Naomba asante kwa kupokea mgeni. Asante. Fanya mpango wangu. Nasubiri yoge tu yoge. Maji moto maji baridi. Unachokifanya unaleta dharau. Hizo dharau. Umeelewa? Nimekosea nini mimi? Sikiliza. Hata tuzo gani sikiliza. Nimechoka. Hadi hadi zako hewa. Ndio. Hadi hewa nimechoka. Nimekuja hapa tukana na babu nimechamba. Hapana, ula lolote litokee niko tayari, hata kubeba mabomu niko tayari. Hapana, nimechoka bwana. Nikija hapo ukiniona hivi ndo utanipa hela. Tafuta kio. Tafuta kio. Tafuta kio cha kabati. Ndio mimi nikusema. Yeni anapokuja ndani ya nyumba yangu lazima achinjwe kuku. Sasa leo umefika lazima ule kuku. Yeni. Tutoke mimi na wewe twende kwenye soko la kuku tukapate kuku mkubwa mkubwa jogoo. Alafu mke wangu atakuja kukupikia. Sawa. Kuanzia supu, roast na chips fry. Matakika vizuri. Sasa safari kabla tujafika kwenye kuku kule nataka tupitie pale serikali za mitaa, kuna barua nataka nichukue niende kituo cha polisi wanigea labi, kuna mtu nataka nimuadabishe nimuonyeshe kama mimi ndo zunde zunde kimeli kawa kungane yeye. Huyo mtu bwana yeye anahangaika sana na mke wangu. Sasa nimejaribu kuchunguza chunguza, nataka nimfanyie kitu kibaya aje kusahau, asije kusahau katika maisha yake. Kwa sababu sasa hivi inasemekana kwamba mwanamke wa mtu ni sumu. Sasa wanategemea msemo wetu yoko na maziwa. Hili ndilo litakalo kuwa mfano. Vipi? Evitende bana. Mimi nakupa historia. Nakupa kitu ambacho mimi kinaniuma katika moyo wangu. Mwanamke wangu ujue sitaki achezewe chezewe kijinga jinga. Bila wewe dini simesoma. Mimi dini nimesoma. Alafu haya ya kutembea hivi lazima tuwe tunaangaliana, tunaambatana, twende. Umeona sasa? Sijui nitafanyaje. Yaani nikipata alabi hata kama nikimtia mtu bisu la koromeo. Mimi alabi tayari niko nayo, alafu na ulinzi tosha kwa sababu serikali inakuwa inatambua. Unajua mtu mchokoze asiwe kwao. Akiwa kwao huwezi kumchokoza, kesi unayo wewe. Walipokwenda mume wangu na Gomba, sijui kama kuna usalama. Itabidi tunifanye maarifa, nimpe pesa nilimwahidi, maana nikichelewa tu kila kitu kitaharibika. Vipi, mbona mabegi hivyo kama mtalii anapandisha mlima Kilimanjaro? Joto. Naenda mwani nyumbani. Sasa joto ndio linakimbiwa hivi? Eh, bwana Gomba. Utakuwa kuna tatizo sio kule. Wewe kuna tatizo. Sio kule, kutende ndani. Kutende ndani utanieleza tu. Nieleweka tu. Unasikana tu hivyo unaondoka. Nini tatizo? Huyo
Eti, nini kimetokea wana nani? Gomba? Ah, mimi upande wangu naona ni njozi tu. Ah, sasa kama njozi, mdogo wangu, mwanangu, lazima unataka kuondoka, uniambie mimi. Unakumbuka siku ya kwanza kati unafika hapa? Nilikwambia unakaa siku ngapi, ukaniambia kwamba nipo wiki mbili, wiki tatu. Mimi humo ndani nimenunua vyakula vingi. Sasa wewe ukiondoka vyakula atakula nani? Eh? Au unataka tena baba yako aanze kunisema mimi mbaya? Mimi nataka ule unenepe. Hata ukiondoka hapa uondoke na furaha zako. Ukifika kule nyumbani nipate sifa zangu bwana. Eh? Ah, amna. Mimi naahidi kwa hili tatizo litojirudia tena. Hizi ni ndoto kwa Afrika. Inavyosemekana wana science walivyothibitisha wao wenyewe. Wanasema tupo wao wawili wenye ndoto kama hizi. Ni nani na nani? Ni mimi hapa na Chameleone. Ah, kwa hiyo ni ndoto za mchana. Sasa ndondokaga Arusha kule kwenye gorofa. Sasa mke wangu, wewe kama unataka kuondoka, unatakiwa unipe taarifa. Tumwandalie na vizawadi zawadi kidogo akifika kule. Unakopo na sifa kidogo. Unajua tunamsimishia tena. Tatizo yetu yale yalotokea. Ah, twende ndani. Twende ndani. Tuwa mimi. Yani vivyo ananifanya mimi mtoto mdogo sana rafiki yangu. Ananifanya mimi mtoto mdogo sana. Nisielewi yani. Sasa nielewi nini tena? Wewe unajua mwenyewe kila siku unanipa ahadi, eh? Ahadi hizi ahadi paka lini hizi? Eh? Wewe unanifanya mimi mtoto kweli? Wewe unajua mimi sina hela. Kwa nini unanifanyia hivi? Kila siku nimekwambia kuna mpango unasubiri ukamilishe. Nene subiri hizi zinakufanya. Mimi nishazoea. Yaani hao maneno yako nishazoea. Unanipa hadi kama baba la bonyoko kila siku inajengwa, ijengwa, iwatengenezwa lakini. Nispend namna hiyo. Mimi nimechukua jukumu. Wala mpaka kukaa hapa kwa sababu ya wewe. Vumilia. Sio issue. Siku mbili hizi mimi nitakukamilishia. Mimi nimekaa hapa kweli, nikae ndani huko kweli uone kweli mimi na njaa. Wala nimekaa hapa. Mshauri wewe afu na hatarisha maisha yangu. Hivi kitokee ukanipiga mapanga inakuwaje? Lakini ulitakia pia usubiri huko huko. Ni subiri wapi sasa? Mimi nataka hela bwana. Sikufanyia hivi. Haina shida. Sawa. Kosa tunafanyaje? Tafuta basi mtu kwa njia nyingine. Mchakato mwingine hadi lini? Mimi kutoka leo sitaki. Yaani sitaki mtu kutoka. Wewe mimi hadi kwako na stili zako kwangu tatu. Hello, sio siku kulala kabisa leo. Leo kulalisha pana kahawa kabisa.
mkao. Ah, asante. Mkao. Wewe unasubiria nini? Tusi kuna mapigano makubwa ya ndondi haya. Bala hilo la Amerika. Marekani, wanapigana Marekani. Lakini kwao kule nakuwa jioni. Huku kwetu nakuwa saa 11 asubuhi. Hilo kwili jogoo la kwanza. Mambo ya rekodi yanaweza kukini vingine rekodiwa. Wewe kesho yake unaangalia asubuhi. Rekodi watu wako hadi sasa. Yule unataka uone wewe mwenyewe ukihadisia una uhakika na kila unachokiongea. Unataka kuongea nini bwana Singlato? Ila sasa kuna wataalamu wa saikolojia duniani wanashauri binadamu anapojitunza usingizi. Anaweza kuna sababisha kitu kingine kwa fungus. Na ile fungus sasa kwa stroke. Stroke ina kuja kwa kitu kingine kwa rights. Mwenyewe nimesoma sasa naelewa. Mimi ni engineering and forward clearing center. Kila kitu kinachohusiana na masuala ya afya naelewa. Wewe unapomuongopea mtu, angalia na unamuongopea shemeji. Vitu vyote anavielewa. Yaani mtazamo wako ukishaanza kuzungumza tu masuala ya ubongo, mimi kila kitu nakielewa. Njoo tulie tusubirie hapa. Baga saa 11 asubuhi alfajiri. Pambano limeisha ndo nitaingia nikalia. Sasa niko kwa kawa zangu. Tena kama inawezekana nitie na beseni la maji. Ili usingizi upotee kabisa. Shemeji, mlango ukitaka kufunga unaunyanyua kwa juu kidogo una balance. Msini hapo. Kuanzia leo baba mke wangu achana nani. Yaishi. Mke wangu ziendi eh? Maandisha amepanda baba. Mshini. Sasa shemeji, unajua hali ishakuwa mbaya kama hivi. Hauwezi kuendelea kukaa huko ndani kama vipi? Tukachukua tukupeleke hospitali. Tukafika pale hospitali wakakupima, wakajua kwamba wewe unaumwa ugonjwa gani. Labda fistula au kichocho au una utapiamlo au una kifua kikuu au labda tumbo linasumbua una hara au labda unatoka kwa jasho lingi sana mwilini au labda unakohoa. Wao baada ya kupata hizo vipimo ndio watajua kwamba Napata
lakini kama mnajua kama hiyo mizizi visuna pale ndo anapona huyu bwana, kwa nini tufanye haraka ijue inapatikana wapi ili apatiwe apone. Shida na gomba. Yuko shida nige. Nimekwambia na shida na gomba. Nani hapo? Njoo msikilize, msema na shida na wewe. Nini? Shida na mimi? Gomba huyo nani? Nani ni mchezaji wa Manchester wewe? Hebu sema wewe kilichokuleta nini? Yaani gomba ni kunifanyia mimi hivi? Kitu gani? Kwa hiyo gomba yote mimi nilokufanyia umeyasahau. Hivi ni kitu gani ambacho umekikosa kwangu? Hebu nisikilize kwanza wewe. Wewe una mume wako nyumbani na mimi na mtu wangu. Sasa ya nini tunakaa tunafuatiliana? Naomba tusifuatiliane bwana. Sawa? Umeona sikio? Naomba usiniharibie. Na wewe usi wako kama mgonjwa wa ini. Naomba usinifuatilie kabisa. Wewe baki na maisha yako. Kwa shughuli yako sasa hivi ishakwisha. Kwa mimi nilikuwa napoteza muda wangu. Eh? Mimi nilikuwa napoteza muda wangu. Nimefanya mambo mengi kwa ajili yako kwamba nimehatarisha mpaka ndoa yangu kwa ajili yako. Ando malipo. Kwa nini unanifanyia hivi?
Isitoshe kwamba mimi hapa nilipo ni mjamzito. Nafanyaje? Nafanyaje? Jamani. Huyu mwanamke ana akili sawa sawa huyu. Hivi wewe una mume wako nyumbani tu unaishi naye. Sasa ujauzito mimi kwa mbona nakupaja katika wewe na mume wako? Ana akili huyu? Naomba usinifuatilie sasa hivi mimi na mtu wangu. Wewe shughuli yako sasa hivi ishaisha. Wewe kwangu ulikuwa kama ATM. Nishakudrop pesa zimeisha, shughuli yako imeisha. Naomba tusifuatiliane. Iwe mwanzo na mwisho. Enough. Enough. Naomba. Ndio mimi Gombo, kipenda mwingine niite AKA Mkungwa Ndizi. Jinga wewe. Samahani dada, naweza. Ah, kaa hapo mchambe. Usiogope, kaa hapo mchambe. Nilikwambia na mtu. Ah, usiogope, kaa hapo mchambe. Usikapo ya mbwa. Kumbe una lolote. Kumbe ni mbwa koko. Au ngati. Alafu hapa hakuna msiba. Unaweza ukaenda. Tuletee uchumi. Ah, mchambe tu wewe. Toka hapo na aibu yako ninaona aibu. Toka hapo unajiona bicho. Nachukua nafasi hii kwamba msamaha mume wangu, nimekukosea sana, pia wazazi wangu, hata jamii kwa ujumla. Nimekudanganya kwa muda mrefu sana mume wangu, ukiamini unaishi na ndugu yangu, kumbe alikuwa ni bwana wao. Ni kweli huwezi kuwa mwanamke wote. Ni kweli nimefanya kosa la kuiba mimba nje ya ndoa yangu. Naomba unisamehe sana mume wangu. Nimefanya hivi kwa sababu yaruhusiwa kwenye familia yetu mtoto wetu afike kutoa mimba. Siwezi kubaki na aibu hii ya kuzaa nje ya ndoa yangu. Nimekosa pa kuweka uso wangu. Nisamehe mume wangu. Na naomba uniombee nipumzike kwa amani. Nakupenda sana mume wangu. Juliana.
makelele. Na uliza uliza tu na uliza uliza na jipikia makelele. Uwe bwana uko ndani ya nyumba uchuna tu, na uchuna tu. Maisha gani sasa tu hivi? Nini tunafanya sasa? Maiti iko wapi? Kweli wewe Zunde. Sio kila mtu anayekuja katika nyumba yako kaamini kama ni ndugu wangu. Yaani lazima ufanye uchunguzi, ikiwezekana hata na DNA kabisa. Nimekana mtumwa, tembea na mke wangu ma hilo linaloniuma mimba kabisa hivi. Okay, ana shida, tufanyaje sasa? Hii kali zaidi ya pilipili hoho. Sasa hapa cha kufanya kitu kimoja, inabidi tuambie majirani hapa kwa Zunde kuna msiba, ili watu wakilia watu wajue. Waambie tu kwa Zunde kuna msiba.